imeshika hii. Habari mam. Angalia hapa. Tuambie jina na hapa tuko wapi? Hapa tuko Kabuko. Kwa stage ya kwenda town. Ya kwenda kutoka Kafoko kwenda Nairobi. Kwenda Nairobi, kwenda Limuru, kwenda Gesha, kwenda njia ya Tigoni House. Haya, naona hapo uko na kazi mzuri unafanya. Hii kazi umefanya siku ngapi, miaka ngapi? Ninafanya sana. Hata 2012 nilikuwa kwa kazi. 96 nilikuwa tu kwa kazi hii. Nikilea watoto nilikuwa hapa. Wakati nilitoka kwa majani, Kisuna, kaja kwa soko. Okay. Haya, hiyo ni mzuri. Kazi inaendelea vizuri? Inaendeleaga tu vizuri, lakini saa hii watu wameenda sikukuu. Okay. Watu wa university ndio wanatununuagia. Ukatakate boho wajua watarudi. Okay. Hiyo ni mzuri. Na unaona serikali itusaidie vipi? Serikali itusaidie hii soko yetu watuinue kidogo. Hata kama ni hiyo pesa ya kuomba, watufanyie tunakoba na tunarudisha pole pole. Okay. Haya, ndio hivyo, tuko hapa Kabuko, Kiambu County, sio? Hapa ni nini? Hapa ni Kabuko, pande ya Limuru. Okay. Haya, tuonane next time. Kwa heri. Waambie kwa heri. Amen. Kwa heri. Ukujage kwa soko. Tutakuja tuwa support na tuwainue, sio? Mkujage watu wa university. Na wapatia heri njema wakati hii ya Christmas. Walikuwa wanatuinua. Hapa niko marafiki yangu hiyo vijana na wakatakatia mboga na wausia madusi, lakini walinikimbia kwa heri. Okay. Wakasema wameenda. Mpaka warudi. Na wapatia heri njema ya Christmas. Turudi tutaonana. Good. Na majina? Majina ni Sera wa Boy Kimani. Okay. Ama wa Monica. Wa Monica. Sawa sawa, kwa heri. Kwa heri. Haya, bye bye. Thank you. Okay. Sawa.